Miezi mitatu baada ya mlipuko wa volkano katika mlima Nyiragongo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maelfu ya raia bado wanaishi kwenye mazingira magumu na makazi ya muda. Wanasema wanahitaji sana msaada kwa kuwa hali ni ngumu tangu walipoondoka kwenye makazi yao kutokana na volkano na wengine makazi yao kufurika tope la volkano. Familia takriban 4,000 zinaishi kwenye makazi ya muda katika majengo ya shule huko Kayembe kaskazini mwa Goma. Furaha Mawazo mwenye watoto 7 anasema hawana hata chakula. Nyandu Yoboke anaishi kwenye eneo hilo pia alilalamikia hali ngumu ya maisha na kuomba msaada kwa serikali. Nilikimbilia hapa kujenga kaburende na nimekosa ginzi nitufanye. Nikikia jenga burende, sana nilikia jenga burende. Jio sasa njara inatutesa mai burende tukiona kabisa tunataka kufia ndani. Caritas njo nilitumia mai masiku ketuandika kadogo. Furaha Mawazo naye akalalama. Ninaenda tafutia mtu mwenye atanisaidia, anipatia hata 2000 francs. Mimi namtumikia kisha njoo mimi nakula. Unaomba wakubwa nini? Wakubwa unawalomba nini? Wakubwa mimi naomba maana wanipe chakula na wanitoshe maibu angashie niko nayo. Mkuu wa ujenzi wa makazi hayo Jenerali Jules Kazangana amesema upepo mkali pia umesababisha jumla ya makazi 67 kuharibika baada ya kuangukiwa na miti. Inakadiriwa watu 400,000 kati ya 600,000 wa Goma waliondoka baada ya mlipuko huo wa Mei 22. Zaidi ya nusu walikwenda Sake. Zaidi ya watu 30 walifariki dunia baada ya kuunguzwa na tope la volkano. Siku 10 baada ya mlipuko, baadhi yao walirejea kwenye makazi yao, lakini wengine hawakufanikiwa kuziona nyumba zao kwa kuwa zilikuwa zimefunikwa na tope hilo.